Ah, mambo. Asante. It's so beautiful. It feels good to be back here. It's so beautiful. Yeah. Nazungumziaje shavu la ubalozi ulilopata la yani. So this time around, sio ubalozi amani tunafanya charity na soft care diapers. Tutakuwa tunatembelea wa mama Mbagala Hospital, tutakuwa tunagawa zawadi za diapers, Mlimani Kesho. So yani ni more of a charity project. Yeah.